nimetoka nani kama nimetishiwa. Mimi ni Mkenya, niko Kenya kwetu, nimefanywa madhambi. So sikutaka kuongea kwa sababu naona hakuna mtu mwenye ambaza anaweza nielewa. Naona watu wamecreate perception kwamba mimi ni mgaidi, na nyumba nimekuwa nikiishi, nguo zangu ziko hapo, viti zangu ziko vitanda, nalala mahali naishi, na post videos ukiangalia kwa social media zangu ni mahali nimekuwa nikiishi. Lakini kwa sababu ya ugaidi watu wamenifanyia madhambi yote. Mimi hakuna kitu naweza fanya. Mimi sikuona baba yangu. Mimi ni yatima. Mimi ni kijana ambaye nimejilea, nimefika hapa bila kuona baba yangu. Lakini sijui kama hii nchi iko na sheria. Kama hii nchi iko na sheria, sijui nani ataona kilio changu na aweze kuingilia hii maneno, kwa sababu nimedhulumiwa Kenya. Hata ikakuwa mimi ni mpangaji. Mpangaji si yako na sheria venye natoa mtu kwa nyumba. Sheria si inasema venye unaweza toa mtu kwa nyumba kama anapanga, tuseme ni mpangaji wa nyumba. Basi mimi kwani mimi ni mhalifu, nimefanya nini? Ni sawa. Mungu anisaidie wale wa Kenya mafans, wale watu ambao wananipenda ama wale wangejali kunisikiliza kama binadamu, kama mtu, nawaambia mniombe. Na kama kuna vile unaweza nisaidia, unisaidie. Lakini nimetolewa kwa nyumba Karen, mahali nimekuwa nikiishi zaidi ya miaka 10. Nimekuwa nikikaa kwa hiyo nyumba zaidi ya miaka 10. Nimeshtakiwa, nimevunja mali yangu. Eti nimefanya malicious damage ya mali yangu, nimenunua na pesa yangu. Sijioni kama Mkenya.